السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Tumekusanyika kwa ajili ya hauli ya al-Faqir Sheikh Ahmad, nas'aluka nafahatihi ya Allah wa ulumihi wa asrarihi wa yulhiqna fi khair wa lutfi wa afiyah wa yunawwir qulubana bijahi fi din wa dunya wal akhirah. Katika msamiati wa lugha ya Kiarabu, neno hauli kwenye majalisi zetu ndio neno ambalo lilozoeleka zaidi, na mara nyingi huwa tunamaanisha kwa mwaka tunafanya dua, adhkari na kufanya kumbukizi za shekhe wetu. Lakini kwenye mambo ya kiroho, hauli haifahamiki kwa jina la hauli. Kwenye mambo ya kiroho, hauli inafahamika kwa jina la haula. Katika muridi wa Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz, baada ya kutawafu, mmoja kati ya wanafunzi wake na muridi wake kana yasna'u al-haula fi kulli sana, alikuwa akiandaa chakula, akiwakusanya watu, akifanya adhkari pamoja na kutaja mazuri na miongozo ya shekhe wake. Siku moja ilipofika usiku, baada ya kumaliza kufanya jambo hilo la haula, akalala, akamuona shekhe wake anamwambia, yasulu ilaina ma tasna'u, yanatufikia sisi yale ambayo unayoyafanya. Alipoamka akakuta katika chumba chake kimejaa harufu nzuri na moyo wake ukiwa na furaha na faraja. Lakini katika moja ya tawala katika nchi ya Masri, iliwahi kupitikiwa na mfalme mmoja akiitwa Dhahir Barbaros. Huyu bwana, wakati wa utawala wake, kulikuwa kuna sheikh ambaye alikuwa ni murshid. Manake shekhe ambaye mwenye daraja ya kuwa murshid ni yule shekhe ambaye anao muridi, shekhe ambaye anawaongoza watu wake katika mambo ya kheri, shekhe ambaye anazilea nafsi. Shekhe huyu alipotawafu, moja kati ya muridi wake na mwanafunzi wake alijiwekea utaratibu fi kulli sanatin an yasna'a lahu haula, katika kila mwaka amtengenezee, aandae mazingira kama haya ambayo tuliokusanyika leo. Akawa anatengeneza chakula, anawaalika watu, wanafanya adhkar, wanasoma dua mbalimbali. Siku moja katika miaka iliyopita, nchi ile ya Masri ikapata ukame mkubwa sana, watu wake wakakosa kipato, chakula kikawa ghali. Baada ya kuwa hali kama hiyo, yule bwana akakosa pesa. Fastadana maratan, akajaribu kwenda kukopa ili atekeleze lile jambo lake la kila mwaka. Akakosa sehemu ya kwenda kuwazima pesa. Akarudi bwana yule, akalala usiku. Alipolala tu usiku, fajaa rajulun yuatibuhu, akaja mtu akawa na mlaumu, kwa nini umeshindwa kulifanya hili jambo ambalo wewe huwa unalifanya kila mwaka? Kwa nini? Au kwa sababu ya ufakiri na ukame uliojitokeza? Yule bwana akasema ndiyo. Anamwambia mtu yuko kwenye ndoto, anamwambia bwana, mimi nimeshindwa kufanya kwa sababu ufakiri na hali ya ukame iliyojitokeza. Yule bwana akamlaumu tena, fakana yuatibuhu miraran wa tikraran,
anamlaumu mara kwa mara, kila akipata usingizi anamlaumu. Yule bwana akaamua kuuza nguo zake, akauza na sehemu ya ardhi yake. Fasana at-taama wajaala alhaula fi kulli sana, akaandaa chakula na akawakusanya watu kwa ajili ya kufanya zile adhkari na auradi. Alipomaliza, alipofanikisha kulifanya jambo lile la haula au hauli, akapata usingizi siku ya pili. Baada ya usingizi ule tena akajiwa na yule mtu, akamwambia, hakika ulichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuweka katika daraja la watu waliokuwa wema. Akamwelekeza mkono wa kulia, akamwambia, isliki fi hadha tariq, pita katika njia hii. Yule bwana akapita mpaka katika sehemu akakuta malaika wengi wamekusanyika. Malaika wale nyuma yao kuna majini wamekusanyika, lahum kutub, wanavyo vitabu, wanaandika majina ya wale watu na kuyataja majina ya watu waliofanikiwa. Yule bwana anajiona yeye kaingia kwenye kundi la watu ambao wana mafanikio, yeye ni fukara. Akashangaa, jina la kwanza linaitwa hadha al-ismu liman kana yaqra'u yasina yawmiyan ibtigha'a wajhi rabbi. Huyu tunamtaja jina namba moja ni aliyekuwa akisoma surati Yasini kila siku kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wake. Wakataja jina la pili, akasema huyu tunamtaja jina hili la pili kwa sababu yeye alikuwa anawafanyia wema wazazi wake wawili. Yule bwana anaendelea kuuliza nafsi yake, hivi mimi nimekuja katika mkusanyiko huu, jina langu litatajwa? Mara akasikia anatajwa jina lake, anaambiwa, wewe katika watu waliofaulu ni miongoni mwa watu ambao umewekwa kwenye kitabu hiki kwa sababu ulijiwekea utaratibu wa kumfanyia shekhe wako hauli kila mwaka. Alipoamka bwana yule akashangaa, jirani yake kamfuata, anamwambia, siku zote tulikuwa tukifanya miamala ya bei rahisi na ya kima cha chini. Leo na kuandikia mkataba, utafanya kazi na mimi kwa kiwango unachokitaka wewe. Bwana yule fayassara Allahu rizqahu, Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi kwenye riziki yake. Lakini kwa nini alifanya hivi? Kwa sababu alijiwekea utaratibu wa kufanya haul katika kila mwaka. Kwa hiyo ni vizuri jambo hili tunapokuja sisi kukusanyika maeneo kama haya, tutegemee kabisa wazi, kama tukiweka nia vizuri jambo hili, kuna watu watafanikiwa katika riziki zao, kuna watu watafanikiwa kupata husna al-khatima, lakini kuna watu watafanikiwa kuingia katika hao wanaoitwa al-illiyuna. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yardahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.